Oya, mwanangu vipi? Oya, tuli. Na ule mkoba ule na hizo ule mkoba una matatizo kwa sababu walikuwa hawana. Hawa ndio wametoa. Au mwanangu unasemaje? Yaani haya matatizo yameleta wale jamaa mjini. Ah. Ila bwana, sikia zetu bwana. Bora kutaki stoi. Baada ya kugusa, tukatawanyika tena. Toka hapo watu. Umana kawia. Oi, olha. Oi.